Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya tatu ya Zilizala Viwanjani, na moja kwa moja tuingie katika mada yetu ya siku kuhusiana na ukuzaji, maana katika lengo la kukuza talanta za soka nchini Kenya, ama hasa katika eneo la Nairobi. Ligi ya Super 8 ilianzishwa miaka michache iliyopita na hivi sasa imeweza kusaidia kukuza vipaji vya wachezaji mbalimbali kutoka mashinani. Wengine ambao watakaanza kucheza walikuwa hakuna uwanja mahali wanachezea, hawakuwa na viatu vya kuchezea, hawakuwa na jezi za kuchezea, lakini hivi sasa wanasema kuwa tuna imani kuwa soka itatufikisha mahali kutokana na nafasi ambayo wamepewa kuweza kucheza kandanda. Kama nilivyokutambulisha awali, tunao wageni kwenye studio, Bernadette ambaye pia ni msaidizi katika waanzilishi wa Super 8 kutoka Extreme Sports, na tunawashukuru sana kwa kazi ambayo mnafanya ili kukuza talanta, na pia bwana Athanas Obango, karibu kwenye studio kwa mara nyingine tena. Bernadette, tunaweza tuambia tu safari hii pengine mambo gani ambayo umebadilisha katika Super 8? Maana najua kila mwaka mnakuja na ubunifu, mambo mapya. Mambo gani ambayo mbadilisha mwaka huu? Kwanza asante sana kutualika, hakuna mambo mengi tumebadilisha, lakini tunatarajia kwamba kwenye season hii teams zitamakinika zaidi kuliko mwaka uliopita. Na tuko na mbinu kadhaa tutatumia kwamba kuhakikisha kwanza timu zimeweza kuji market vilivyo. Matokeo ni zasemaje katika pengine ushindani umezidi ukilinganisha Ubango msimu uliopita na msimu wa misimu iliyopita na msimu huu, japo pengine ni wiki moja tu mechi zimechezwa, unaweza sema pengine kuna improvement kiasi fulani? Naweza sema kwamba kuna improvement, manake ukiangalia mechi za wiki iliyopita, mechi tangulizi, tuliweza kuona timu ambazo ziliweza kupanda ngazi zikiweza kuwa na matokeo bora. Na naweza sema kuwa tumekuwa tukizifuatilia hizi timu, ambapo wakati zilianza mazoezi tulikuwa tukiangalia zile mechi zao za off season na pia usajili wao wachezaji. Utaona kuwa kila timu imeweza kufanya usajili kuweza kupata wachezaji wazuri zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa hivyo tunatarajia kuwa msimu huu utakuwa ni kukata na shoka, manake kila timu tunaweza kusema kuwa nguvu ni kama ziko sawa, manake ukiangalia matokeo yaliyopita kuonyesha kuwa kila mtu alikuwa yatarajia msimu uanze ili aweze kujionyesha mwenyewe. Anatarajia ligi ya kukata na shoka bila shaka. Tulizungumzia ulipokuja hapa mwaka uliopita, kama unakumbuka, kuhusiana na kukuza talanta si kwa wanaume pekee bali kwa wanawake, na nikakutaja sasa wewe kuwa ni mwanamke na uko hapo, ni mikakati gani ambayo mmeweka ili kusaidia pia kukuza? Jana tulikuwa na taarifa nyingine ambayo tulionyesha kwenye habari zetu saa moja na saa tatu kuhusiana na wasichana ambao wako Kibera, na kuna shirika moja ambalo linawasaidia kuwasomesha kulingana na kipaji ambacho wako nacho cha soka. Pengine mikakati gani mmeweka kuweza kusaidia pia kina dada ambao wana talanta ya soka? Kwa katika Extreme naweza kusema tungependa zaidi chochote tunafanya kwenye vijana wa kiume pia kufanya kwenye wa kike. Lakini resources, kila kitu ni wadhamini. Sisi tuko na ile capacity ya kufanya, lakini tunatarajia tukipata fedha za kutosha then tunaweza kufanya hivyo kwa wanawake. Kwa sasa tuko na fedha ndo zinasababisha hatuwezi kufanya ligi ya wanawake. Na pesa ameamua mtaongeza mshindi ama well to wajua, this is an election year. Kwa hivyo kila mtu hela anazikumbatia. Kwa hivyo ile kitu tumefanya tuta maintain, tutatoa, tutapatia wachezaji fedha kama vile tuliwapatia msimu uliopita. Na kulikuwa na misukosuko, watu watataja mwaka uliopita, manake ilitajwa sana, shirikisho la soka likasema hivi na hivi, ikasimamishwa kwa muda. Kumeendeleaje hivi sasa mwaka huu? Wajua, mambo ya shirikisho la soka humu nchini na Extreme Sports haikuanza leo. Ni mambo ambayo imekuwa ikiendelea kila mara. Na nafikiri sisi kama Extreme Sports tumejaribu sana kuweza kuzungumza na wale shirikisho, kuweza kufanya kazi pamoja, lakini kila mara tukijaribu inakuwa ni vigumu sana, manake ni kama manake wao wenyewe kwa maono yao wanaona ni kama sisi ambao tunashindana na wao. Lakini tunasema kuwa sisi tunajaribu kuwasaidia ile kukuza talanta, ile kuendelesha mchezo wa kandanda katika eneo la Nairobi. Hata kama tungekuwa na uwezo tungeenda nchi nzima. Lakini unapata kuwa watu wamesahau kuwa mpira ni kubwa. Hata ukienda nchi zingine utapata kuna watu wana private leagues, manake wale kwa kimombo tunasema ni supplementary efforts za
individuals na wale wale wadau wengine kuweza kuimarisha. Maanake tukisema shirikisho sasa iendeshe mpira mpaka ile ya tuseme kule ndani kabisa ambapo labda hakuna hata shirikisho, itakuwa ni ngumu kwao. Lakini unapata hata katika pembe zingine za nchi utapata kuna watu wamejitolea kama vile Extreme Sports wamejitolea kuweza kukuza ile talanta. Kitu jambo la muhimu ni wale shirikisho waweze kufurahia ile kazi ambayo tunafanya. Maanake kidogo naweza sema ile mzigo tunawapunguzia, lakini nafikiri wanafurahia kuona mzigo sana, na ndio labda ndio maana hawatuwezi. Lakini sisi hatuna shida na wao, sisi tutazidi kufanya mambo yetu kama kawaida. Wakitaka kutushirikiana tutashirikiana, kama pia wakiona ni ngumu sisi tutaendelea tu kama kawaida. Na Bernadet, msimu uliopita kulikuwa na mashindano ya kufana, bila shaka tukaona mpaka finali, na baada ya finali walioshinda wakakabidhiwa cheki na vikombe. Wale wachezaji ambao walishamiri katika mashindano pia wakapewa zawadi mbalimbali mbali. Kule mashinani sasa ukitembea kama Extreme Sports, unaonaje wanachukuliaje Super 8 watoto wa kule mashinani? Nafikiri hata jambo yenye naweza sema kwanza ni kwamba hata vile ligi imechukua muda kuanza, kila mtu mtaani alikuwa anauliza ligi ianza lini, kwa sababu kila mtu anatarajia ile mashindano vile ilikuwa ya hali ya juu. Kila mtu ana look forward, kila mtu anataka kuona hii msimu mtaanza lini. Mtandao kila mara tuko tunapata watu wanatuongelesha, wanatuuliza mnaanza ligi lini. Kwa hivyo nasema mitaani watu wanaona umuhimu wa ligi, kwenye hata kuonekana kwenye runinga kwa watu kwa wachezaji. Wazazi wanaona, anasema kumbe kijana wangu anaweza kufanya mambo makubwa kama haya. Kwa hivyo ni jambo lenye linafurahisha watu wengi pale mtaani. Na pia unaona mpaka wa mashabiki sasa wanaanza pia kukuja kwenye michezo, kila mtu anatarajia kuja kuona na kuona talenta zikikuzwa. Naam. Mwaka uliopita tuliona pia mlifika mpaka Mombasa ili kuweza kuanzisha ligi kule, na umezungumzia hapo awali kuhusiana na nia yenu ya kuweza kupanua, yani mawanda yenu kufika mahali mbalimbali. Mmefikia wapi kufikia sasa? Nafikiri bado tuko na mazungumzo na Mombasa, maanake watu ile msimu ulipita, na hata nafikiri kesho wako na zile gala awards kama zile za Nairobi, zile vile tunavyofanya wako na yao kesho, na nafikiri wataweza kuwapatia zawadi wachezaji ambao timu zilizoshinda na wale wachezaji. Kwa hivyo sisi madhumuni yetu ni tunataka kukuza ile talanta, na nafikiri Mombasa ilikuwa kwa kimombo tunasema pilot project, ambayo tuone vile itavyokuwa, na imekuwa ni nzuri sana. Mombasa ukiangalia umeweza kuiendesha ile ligi ya Mombasa, ile imekuwa ni nzuri sana. Ligi ilienda sambamba na ile ya Nairobi, kidogo wao walichelewa, maanake walianza kuchelewa, lakini ukiangalia management ya ile ligi ilikuwa ni nzuri sana. Hata zile report tulikuwa tunazopata, maanake tunawasiliana kila siku, utapata wale ile sub branch ya Mombasa ni sub branch ambapo kama tungelikuwa na sub branch kama hizo humu nchini, nafikiri mpira ingekoka katika level lingine. Lakini unaona kuwa pia sisi madhumuni yetu sana ni kuweza ile kwa wale wachezaji kupata kuweza kuonekana. Ukiangalia katika ligi kuu ya taifa sasa, nafikiri msimu huu peke yake timu za ligi kuu ya taifa zimeweza kuchukua zaidi ya wachezaji 10 kutoka katika zile ligi zetu. Na utaona kuwa labda madhumuni yetu sasa tunaona kama tunafanya kazi, maanake wale vijana wameweza kuonekana, wameweza kwenda kama mchezaji kama mbale yule kwa mchezaji bora Jikonia Uyoga, ameweza kwenda Gor Mahia. Makubuli yule mchezaji ambaye fullback matata yule wa Gor Mahia, peleona katika ameenda Gor Mahia. Wachezaji wengi O'Neil ameenda Homeboys, kuna yule ameenda Sofapaka, na wengi wameenda katika hizi timu za daraja ya chini ya. Kwa hivyo sisi tunajivunia kuona kuwa kazi yetu inaonekana. Tukimalizia tu kwa sekunde chache, unaweza sema tutarajie nini kwa Extreme Sports na Super 8 mwaka huu? Sisi madhumuni yetu ni kuweza kuboresha kila msimu, tunaweza kuboresha vile tunavyoendesha mchezo wa kandanda mjini Nairobi. Na hiyo ndio madhumuni yetu, tunataka kuwa kila mwaka tunafanya mambo mazuri ambayo yanavutia na kila mtu anaweza kutuangazia. Naam, shukrani sana. Maneno ya mwisho Bernadet, pengine ningependa kushukuru wadhamini kama SportPesa ambao wamekubali mwito wa kuja kufaidi ama ku make sure kwanza sports inakuzwa hapa nchini, na tunakaribisha wadhamini wengi zaidi wenye wangekuja support football. Tuko na a nice product
Sawa, asante sana kwa maoni yenu. Ni Bernadette na pia Athanas Obango ambao ni wasimamizi na pengine unaweza sema waasisi waanzilishi wa Super 8 League ambayo inasaidia kukuza talanta za wachezaji soka kutoka mashinani hasa katika eneo la Nairobi. Asanteni sana kwa kuja na tarajia tu siku nyingine mkija hapa mtakuwa mmekuja pengine na vikombe na wachezaji walioshinda na mambo mazuri zaidi. Kufikia hapa tunabudi ila kukunja jambo la Zilizala Viwanjani siku ya leo. Asante sana kwa wale wote waliofanikisha makala leo kwa njia moja au nyingine. Kutoka kwa mwelekezi wangu Raul, shabiki shakiki wa Chelsea, anasema kikombe safari wameshakihala, wameshachukua. Wapiga picha shughulikia sauti na wale wote ambao wamefanikisha kwa njia moja au nyingine, anasema shukrani. Tukutane tena siku nyingine sana kama huu. Naitwa Abula Ahmed. Asante sana.